wiza wenyeji na wageni. Kulingana na Edmund Bushefu, Carol mshinikiza kuzamia sanaa hii ya uwana sarakasi ili kusaka mapato yaliyomwezesha kukidhi karo ya masomo yake ya shule ya upili sawa na kukidhi mahitaji ya kimsingi maishani. Huwa naenda wedding shows, naitwa ceremonies, naenda na perform, na hiyo ndio imekuwa ikinilisha mpaka saizi. Kwa kusema kweli, hiyo ndio kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne nilikuwa naenda hivyo nikiperform, and then napata school fees, naenda nalipa, nasaidia mzazi. Mpaka saizi nimemaliza shule na hakuna kitu mzazi alikuwa analipa, ni mimi mwenyewe nilikuwa najilipia. Wakazi wanapovutiwa na umahiri wake wa utumbuizaji kupitia sarakasi hiyo, je, Edmund alianza vipi sanaa hiyo? Nilipokuwa mdogo nilianza nikiwa darasa la 8, nikaanza kufanya, tulikuwa PE ile wanafunzi wanafanya mambo, nikajipata kuwa kichwa changu kinaweza kuwa kinaenda chini ya miguu yangu, nikaanza hivyo hivyo. Edmund anapokiri kubuni ajira iliyobadili maisha yake kupitia sarakasi hiyo, je, anapitia changamoto zipi? Unaweza fika kwa harusi and then unafanyia mwenyewe harusi, unamentertain watu, and then unapata ile kiwango ya pesa ambacho umeagree na yeye, hakupei vile mlivyoagree. Unapata amekupea nusu, ama after umemaliza yeye ameenda, inabidi unatoka hivyo unaenda nyumbani bila kitu. Baadhi ya wanafunzi wake wamekiri kufaidi kupa kubwa na kutoa himizo kwa vijana kutumia talanta zao kusaka riziki ya kila siku badala ya kuibua lalama za ukosefu wa ajira. Vijana wanafaa kutumia talanta hususan kujiimarisha kimaisha. Waache maneno ya kwenda kuiba ngome, kuvunja sheria pale hapa na pale. Wanafaa wajitafute jinsi ya kujikimu, watumie talanta yao kama source of income. Na tunashukuru pia juu pale gym akikuita pale aweze kufunza, huwa anakupea motisha kufanya vitu zenye yani huwezi fikiria kufanya, kuliko kaa kuenda kutumia madawa, kuenda kufanya kujizisha na vitu mbaya mbaya. Unajikimu busy hapo, mnasaidiana kimawazo. Nimefurahi sana kwa sababu kijana kama huyu amejikakamua, amejaribu kutafuta talenti yake, na vijana wengi sana katika hii mji hata kaunti zingine wako na talenti. Kwa hivyo sitegemee tu kuanjiriwa kazi kwa kaunti, ati waanjiriwe kazi wawe kwa ofisi, kazi ni kazi. Takwimu za KNBS zinaonesha zaidi ya 30% ya vijana kaunti hii hawana ajira licha kufuzu kutoka vyuo mbalimbali na taasisi za kiufundi.